Sawa mheshimiwa. Tumeona mara kadhaa ukitoa malalamiko kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwamba wanakuchokonoa kwa namna moja ama nyingine. Changamoto ni nini hasa mheshimiwa ambayo inapelekea mitafaruko hii kutokuelewana? Mimi wakati na gombea ubunge mwaka 2020 ndugu Makonda kuwa sehemu ya ajenda yangu. Ajenda yangu ilikuwa ni maji, barabara, umeme na masuala ya maendeleo. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikatumia muda huu kupoteza kumzungumzia mtu badala ya kuzungumzia masuala ambayo watu wa Arusha walinituma katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Gambo, umetaja miradi mingi ambayo imefanywa katika kipindi hiki cha miaka minne cha Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nikiamini kwamba mchango wako pia humo katika hiyo miradi. Kwani mkuu wako wa mkoa kwani hatambui mchango wako huu? Yaani kiujumla ni kwamba kama nilivyosema mwanzoni, nisingependa kumzungumzia kwa sababu yeye sio sehemu ya ajenda ya watu wa Arusha. Na miradi yote tunayozungumza hii ilianza hata kabla ya jawa mkuu wa mkoa. Ukizungumzia ujenzi wa stendi kwa mara ya kwanza, tenda ilitangazwa Januari mwaka 2024. Yeye alikuwa hajawa mkuu wa mkoa. Ukiangalia mradi wa tactic ulikuja toka mwaka 2022 ambao yeye alikuwa hajaja mkuu wa Arusha. Kwa tunaanza kujenga barabara ya Engo Sheraton, barabara ya Ola City, yeye alikuwa bado hajakuwepo. Kwa hiyo wakati mwingine ni kutafuta tu kusigana ambako hakuna tija yote. Sasa kwa sababu mimi natambua majukumu ambayo nimepewa na wananchi, sitaki kutoa hiyo nafasi ya kutoka kwenye focus, kutoka kwenye reli, kutoka kwenye kazi ambayo wananchi wametutuma wa jimbo la Arusha mjini. Na uzuri Arusha ni jimbo la watu wanaojielewa, watu wanaojitambua, watu ambao wanajua tumetoka wapi na Arusha, wanajua namna ambavyo tumeyasemea maendeleo ya jimbo letu la Arusha, na wanajua miradi yote iliyoko sasa hivi hakuna mradi mpya. Miradi yote tulianza nayo toka nilivyoanza kuwa mbunge. Kwa hiyo kwa nafasi yake alitakiwa tu ashirikiane na mbunge aliyeko madarakani na ayunge mkono kazi kubwa tulianza kuipigania toka tulipata ubunge mwaka 2020. Na kwa kweli kama kuna kitu ambacho nimejitahidi sana ni kutokumfanya kuwa sehemu ya ajenda, kwa sababu wakati na waahidi watu wa Arusha masuala ya maendeleo, yeye hakuwa sehemu ya ajenda ya watu wa Arusha. Kwa hiyo naomba tusimuingize kwenye ajenda yetu ya maendeleo. Juzi tumeona kuna picha inatembea kwenye mitandao kwamba mke wako alikuwa afisa elimu ameshushwa kuwa mwalimu wa kawaida, kwa maana kwenda kupunguza tatizo la uhaba wa walimu mashuleni. Na linahusishwa kwamba siku moja alipanda jukwani kwa ajili ya kukunadi. Hilo unalizungumziaje? Mimi hapo naomba nireserve comment zangu kwa sababu mke wangu ni mke wangu na mimi ni mimi. Kwa hiyo kuyazungumzia masuala yake nadhani nitakuwa simtendei haki. Niombe tumtafute nafasi, mkimpata mzungumze naye, na yeye kama mtu mwenye akili timamu nadhani atakuwa na uwezo wa kueleza kwa upande wake. Lakini jana pia tumeona Mheshimiwa Makonda amekwenda kurekebisha taarifa zake za kupiga kura. Inaonekana kama atakuwa mpiga kura sasa wa Arusha mjini. Je, ni maandalizi ya kugombea ubunge? Ingependeza sana kama ungeniuliza masuala ambayo yananihusu mimi, kwa sababu masuala ambayo yanamhusu mtu mwingine ni busara zaidi yeye akitafutwa akaulizwa. Lakini kwa upande wangu mimi namshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa ujumla wake ukiangalia hata kwenye masuala ya mikutano, kwa siku za nyuma mikutano ilikuwa haipo, lakini toka ameingia madarakani tunaona mikutano mingi imeletwa katika jimbo letu la Arusha mjini. Toka alivyoingia ukiangalia ile 2022, 23, 24 mikutano ni mingi sana ambayo inaongeza pia fursa za kiuchumi kwenye jiji letu. Lakini pia ukiacha mikutano ameboost pia Royal Tour. Wakati anaingia Daktari Samia utalii ulikuwa uko chini sana, lakini toka ameingia ameleta filamu yake Royal Tour, tunaona sasa hivi idadi ya watalii ni kubwa, na mmeona hata juzi Wizara ya Maliasili walikuwa wanatoa taarifa zao hapa, inaonekana watalii wameongezeka. Watalii wakiongezeka maana yake fedha zimeongezeka, na hiyo ni kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na maana sisi watu wa Arusha tunasema mitano tena kwetu ni kitu ambacho si cha kujiuliza, kwa sababu matendo yake yanamuuza zaidi kwenye uchaguzi unaokuja. Tumesikia mheshimiwa, swali la mwisho, tumesikia kwamba Makonda anahitaji kugombea ubunge, na kama anagombea ubunge na wewe pia unahitaji kugombea ubunge, hali itakuwaje ndani ya chama katika mkoa wa Arusha? Kama nilivyosema mwanzoni, unajua mimi binafsi sina mashaka, kwa sababu najua namna ambavyo nimewatumikia watu wa Arusha, najua namna ambavyo uzoefu wangu nilokuwa nao, kwa sababu mimi sijakurupuka tu kugombea Arusha. Mimi siasa zangu zote nimefanyia Arusha. Nilikuwa mjumbe baraza kuu la vijana taifa kuwakilisha mkoa wa Arusha. Nimekuwa pia mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya vijana wa CCM mkoa wa Arusha. Nimekuwa pale mtumishi kwenye jiji la Arusha kama mkuu wa kitengo cha kompyuta. Nimekuwa mtumishi chuo kikuu cha Nelson Mandela kama senior systems administrator. Nimefanya siasa zangu pale Arusha.
Kwa hiyo kwenda pale kuwa mkuu wa wilaya, kwenda kuwa mkuu wa mkoa ni added advantage. Like at the end of the day, origin yangu kisiasa, ukizungumza unazungumzia mkoa wa Arusha, na ndio maana toka mwaka 2008 waliniamini vijana wa mkoa wa Arusha kwenda kuwakilisha kwenye baraza kuu la vijana taifa mkoa wa Arusha. Ni mtu ambaye nimejipanga vizuri, nimekuwa na mahusiano mazuri na wapiga kura wangu pamoja na wananchi. Nimesimama kidete kuwasemea kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kujali namfurahisha nani au namuudhi nani, na nimesukuma masuala mengi ya maendeleo kiasi ambacho mimi nina uhakika yoyote ambaye anataka kuja kuingia kwenye mchakato huu anatakiwa ajipange vizuri, kwa sababu tuna mizizi ya kutosha, tumefanya kazi ya kutosha, imani ya watu ni kubwa. Na kuna kitu kibaya kama aibu za kujitafutia ukubwani. Kwa maana hiyo hata kuweza kwa namna moja ama nyingine. Hata kuweza. Sasa hilo nasema nisingelisemea, lakini nazungumzia kwa upande wangu mimi kwamba mimi nimejipanga vizuri na kwa kweli sina mashaka kabisa. Chama changu kikiniteua kugombea na uhakika nitakwenda kudhilishia umma namna ambavyo watu wa Arusha wanatambua tulikotoka, tulipo na wanavyonihitaji tuendelee kusonga mbele pamoja. Kipindi hiki cha miaka 4 ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndani ya jimbo la Arusha, mambo gani ambayo yamefanyika makubwa kwa Tanzania ambayo hawayafahamu mpaka sasa? Kwa ujumla kwa jimbo la Arusha, Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana. Kwanza ametuletea mradi mkubwa wa ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa ambao unajua kwenye kata ya Olmot kwenye mtaa wa Milongoine, na ule mradi unatumia kiasi cha bilioni 286. Ni kwa ajili ya mashindano ya AFCON. Kwa hiyo sisi Arusha tumeingia kwenye historia ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye moja ya kazi zake zilizotukuka katika miaka yake 4. Lakini ukiacha hilo, ametupatia pia mradi mkubwa unaitwa mradi wa TACTIC, mradi ambao unakwenda kubadilisha baadhi ya miundombinu ya barabara zetu. Ulianza hatua ya kwanza, umejenga barabara ya lami kwenye kata ya Sinoni, barabara ya Engo Sheraton kilomita 4.8, kandarasi yuko site, kazi inaendelea. Barabara ya Olasiti kule kilomita 4 pia, kandarasi yuko site, kazi inaendelea. Lakini awamu ya pili ya mradi wa TACTIC ndio inakwenda kutatua changamoto ya kihistoria ya jimbo la Arusha mjini, changamoto ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya jimbo letu. Lakini kwenye mradi huu wanakwenda kujenga masoko makubwa mawili, soko la Kilombero pale katikati ya mji, ni soko ambalo la zamani sana, kwa hiyo linahitaji maboresho makubwa. Daktari Samia aboreshi, yeye anajenga soko jipya kabisa. Anakwenda kujenga pia soko jingine kule kwa Mulombo kwenye kata ya Muriet, ambako ni maarufu kwa watu kwenda kula nyama, mabalozi wanaenda, watalii wanaenda. Kwa hiyo nikiwa ni sehemu ya kuboost mkakati wake wa Royal Tour. Lakini kubwa zaidi unakwenda pia kujenga stendi ya kisasa ya jiji la Arusha, stendi ambayo imepigiwa kelele na watu wa Arusha kabla ya uhuru na hata baada ya uhuru. Lakini wakati wa Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka yake 4 inakwenda kujengewa stendi hiyo. Tunapozungumza tayari tenda ilishatangazwa, mkandarasi ameshapatikana, mkataba umeshasainiwa, na sasa hivi kwenye kipindi cha mobilization na wakati wote anaanza ujenzi. Lakini ukiacha hiyo, hajatoacha pia kwenye sekta ya elimu. Kwenye sekta ya elimu kuna changamoto kubwa sana. Sasa hivi idadi ya watu kuzaliana imekuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo anatujengea shule mpya za sekondari, ametujengea shule zisizopungua 5. Amejenga shule kwenye kata ya Unga Limited, tena shule ya gorofa kabisa. Amejenga shule kwenye kata ya Muriet kule inaitwa Muriet Mulmani. Amejenga shule kwenye kata ya Olmot kwenye eneo la Milongoine. Amejenga shule kwenye kata ya Moshono wanaita Kalimaji, na amejenga pia shule kwenye kata ya Sekei. Na sasa hivi pia anajenga shule nyingine kwenye eneo la Bondeni City ambako anakwenda kujenga stendi. Sababu tuna imani kwamba huko mbeleni watu wataongezeka. Kwa Daktari Samia anatangulia kujenga shule kabisa ili wananchi watakapoongezeka wasiwe na changamoto. Lakini pia kwenye pande wa shule za msingi pia amejengea shule mpya za msingi. Ukienda kwenye kata ya Lemala kajenga shule ya msingi Masai, ukienda kule Olmot kule amejenga shule ya msingi Nafco, ambako wananchi kwa maana watoto walikuwa wanatembea kilomita zisizopungua 18 kwa mguu kwenda kufuata shule. Kwa maana 9 kwenda 9 kurudi. Leo Daktari Samia amewajengea shule tena ya gorofa kabisa. Lakini kwenye sekta ya afya pia hajatuacha. Ukiangalia hospitali ya Mount Meru zamani hata x-ray ilikuwa ni shida. Mtu akienda hospitali anaambiwa nenda kule kwenye hospitali ya binafsi kapigwe x-ray alafu lete tukutafsirie. Leo Daktari Samia ameweka x-ray pale, digital x-ray, ameweka x-ray ya kawaida, lakini pia ameweka na CT scan kiasi ambacho watu wakienda hawana changamoto yoyote. Lakini pia ameboresha na hospitali yenyewe, huduma zimezidi kuimarika. Amejenga pia vituo vya afya. Ukienda Sokonoani sasa tunajenga kituo kipya cha afya. Ukienda kwenye kata kule Olasiti pia tunajenga kituo kipya cha afya. Ukienda Olmot kwenyewe pia tunajenga kituo kipya cha afya. Ukienda Kaloleni ameboresha, ukienda Levolos kule ameboresha, ukienda pia Lelaya ameboresha. Kwa hiyo unaona ni miaka 4 kwa kweli ya maendeleo. Ni miaka 4 ya kutembea kifua mbele. Ni miaka 4 ambayo Daktari Samia tunavyosema mitano tena
anatakiwa akija Arusha apunge mkono tu, kwa sababu matendo yake yenyewe yanajieleza na yanajionyesha. Lakini kwenye sekta ya barabara pia, ukiacha mradi wa TACTIC hajatuacha. Ukiangalia mfano kwenye upande wa TARURA, kuna barabara ya Elbolo ametujengea mita 700, kwa maana mita 200 jiji la Arusha, mita 500 upande wa Almeru. Anajenga barabara ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18, kandarasi yuko site na kwenyewe pia kazi inaendelea. Anajenga barabara ya Boma Siala na yenyewe pia kazi inaendelea. Barabara ya Kijenge Ngulelo kazi inaendelea. Lakini pia ametupatia pia na mradi mwingine mkubwa kupitia barabara yetu ya Arusha Kibaya Kongwa, ambayo itajengwa kilomita 70 na asilimia kubwa zitakava kwenye upande wetu wa Arusha. Inakwenda kubadilisha barabara yetu kutoka kona ya Mbauda kwenda mpaka roundabout ya kwa Mlombo. Inajengwa kwa njia 4 ili kuondoa msongamano, lakini pia ikiwa nisema maandalizi ya AFCON, lakini pia kuondoa na changamoto ya mafuriko, kwa sababu anajenga na mitaro mikubwa ambayo itasaidia kuzuia maji kwenda kwa wananchi. Lakini bado pia atakwenda kumalizia kwenye kilomita 70 hizo, atamalizia pia barabara ya kutoka kona ya Kiserian pale Moshono kwenda mpaka roundabout ya Fan Retreat, ambao kuna wawekezaji wako wengi pale. Kuna hiyo Fan Retreat yenyewe, ukiangalia pia kuna kiwanda cha AZ kinajengwa pale. Kwa hiyo na yenyewe pia itakwenda kuondoa hiyo changamoto. Barabara zote hizi zitawekwa taa pamoja na mifereji ya uhakika ili kuondoa changamoto.